Habari gani Mwanakyeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Mwanakyeo TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Maria Sarungi ambaye anaishi pale Nairobi, Kenya, amelalama katika mitandao ya kijamii kuhusu mfumo wa uhamiaji kuto kufanya kazi, yani kucollapse. Maria Sarungi ameandika ujumbe mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter kuhusu namna mfumo wa uhamiaji ambapo umekuwa ukisumbua. Na nukuu ujumbe wa Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter, na nukuu: mfumo wa uhamiaji umekolapsi jamani, hali bado haijatengamaa, ila tatizo kubwa ni kwa mujibu wa mtoa taarifa, mfumo unaonekana kuharibiwa kwa makusudi, kwani umefuta kumbukumbu zote za passport, visa na hata mipakani kuingia. Ni kwamba taarifa zote kuanzia mwaka 2025 zimefutika. Mnaelewa uzito wake? Hii ina maana kama kuna wauaji au magaidi au wahalifu wote waliingia kipindi hicho, basi taarifa hizo hazipo kabisa kwenye mipaka na airport zetu. Hata Tanzania waliopata passport kipindi hicho taarifa zao zimefutika. So kama zilitolewa passport kwa watu ambao sio Tanzania, maana yake hatuwezi kujua tena. Akibaya zaidi, mifumo imecollapse hadi kwenye balozi zetu zote za nje ya Tanzania. Maana yake ni kuwa hata nje ya nchi walifunga mfumo wa e-passport na EETD. Kwa hiyo Watanzania watapata changamoto huko, hawawezi kurudi nyumbani. Sasa tutafakari, kwa mwezi uhamiaji wanakusanya bilioni 25, na kwa madudu haya serikali imekubali kupoteza mapato hayo kwa faida wanayojua wao. Kamishna wa uhamiaji Makakara yupo tu, hajaguswa. Hayo ni maneno ambayo ameandika Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye huwa anajihusisha na masuala mbalimbali katika ukosoaji, hasa masuala ya serikali. Lakini Maria Sarungi ni mmoja ya watu ambao mara nyingi sana huwa wanapaza sauti mbalimbali wakiona masuala hayaendi sawa. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Maria Sarungi? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Mwanakyeo TV. Kutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.